wa Kitale Town. Kaemba anafanya kazi. No, not Kaemba, not Kaemba. Natembea. Natembea ndio anafanya kazi si. Ndio anatembea. Eh, natembea. Hiyo Kaemba ni twist. Saa 10 District Hospital. Lazima upate chai kidogo upate. Sungu huko hivi. Kaa hapa ndio ikure. Unaenda hapa? Kemelini. Kaa tu hapa. Ndio sikusumbuzi. Hamtaki kusonga ako bane. Kusonge ko mama akae ko. Nzuri. Umeshangaa? Naongea kiluya broken, eh?